Ani ambapo mwenzetu Kevin Kimathi yupo eneo hilo anafuatilia mechi ya Imagine Stars dhidi ya Sudan. Hawa ni vijana wasiozidi miaka 23. Kevin, kama unanipata, awali ya yote ni kwa mkuu na tuchoree taswira hali namna gani Kasarani. Tulitajia mabao matatu. Tumepata angalau hata moja ama bado? Hassan, kipindi cha pili kipo tayari kuanza. Hii ni baada ya mechi hii kutoka sare tasa kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kitakuwa kinaanza dakika yote kutoka sasa, manake wachezaji tayari wamerejea pale uwanjani. Kumbuka kwamba haya sio matarajio ya Kenya wengi, ambapo walikuwa wanatarajia angalau timu hii ingeweza kupata bao kwenye kipindi cha kwanza, manake Kenya inahitaji ushindi wa mabao matatu kwa bila hili kuondoa Sudan kwenye mashindano haya ya kufuzu dimba la soka barani Afrika la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 ambalo litaandaliwa kule Misri mwezi Novemba, na pia kwenye mashindano ya Olimpiki ambayo yataandaliwa kule Tokyo mwaka ujao. Lakini ukiangalia pande zote mbili zimecheza mechi ya kupendeza kabisa, haswa Emerging Stars wamecheza mechi nzuri sana, wafanya mashambulizi ya kutisha, japokuwa bado hajafanikiwa kupata bao lolote. Na hivi basi kipindi cha pili tayari kimeanza. Sudan wameweza kuwa ukiangalia mchezo wa Sudan, labda lengo lao kuu ni kubana lango lao kabisa na kuhakikisha kwamba Kenya hawapati bao lolote na kuwaondoa kwenye mashindano haya. Lakini pia wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, jambo ambalo iwapo basi safu ya ulinzi ya Kenya iwapo hawatamakinika, basi Sudan wanaweza pata bao. Lakini ukiangalia katika kikosi cha timu hii ambacho kimeanza, kufunzi Sebastian Minya na Francis Kimanzi wamefanya mabadiliko matatu katika kikosi ambacho kililazwa mabao mawili kwa bila na Sudan wikendi iliyopita, ambapo Peter Odhiambo amechukua nafasi ya Brian Bwire kwenye lango pale, ndiye ameanza kama mlinda lango. Chipukizi wa Mathare United James Kinyanjui ameanza pale kwenye safu ya kati, na Peterson Mtamba ambaye aliwakilisha Kenya alicheza dhidi ya Ghana weekend katika mechi ya Kenya ya mwisho ya kufuzu AFCON ameanza pale kwa mashambulizi. Na ukiangalia ni mabadiliko ambayo yamefanya vizuri, manake Kenya imeimarika zaidi ukilinganisha na weekend iliyopita. Fanya mashambulizi zaidi ya weekend iliyopita, haswa katika kipindi cha kwanza kuna nafasi ambayo Peterson Mtamba ameipoteza na ikagadhabisha mashabiki wengi ambao wapo hapa uwanjani. Kumbuka kwamba shirikisho la soka nchini FKF lilitangaza kwamba kiingilio cha kuingia hapa ni bure kabisa, lakini ukiangalia mashabiki wengi bado hajaweza kujitokeza hapa uwanjani japokuwa kiingilio ni bure. Lakini kwa wale mashabiki ambao wamejitokeza wanafanya vyema, wanajitahidi, wanajikakamua kuhakikisha kwamba wamewapa timu hii motisha. Na labda kidogo niweze kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wako hapo, watuelezee wanaona mechi ikiendelea vipi. Ndugu yangu, labda unaweza anza kutuambia jina lako kamili. Kwa majina mimi naitwa Andrew Odunguli, na nimekuja kushabikia hii timu yetu ya Imagine Stars. But venye game inaenda, sijafurahia sana, ataki yetu iko chini. Nafikiri hata kuna chance ambayo tumemiss yenyewe, kila mtu alikuwa anaona ni bao pale Peterson Mtamba alipo miss ile open chance bana. Hata nashukuru sure kama ameenda kaona replay, najua najiuliza alimisa hiyo chance. Lakini sasa kipindi cha pili kimeanza, ukiangalia yale mabadiliko ambayo Francis Kimanzi alifanya kumleta pale Peter Othiambo kwenye lango, akamleta James Kinyanjui wa Mathare pale kati na Peterson Mtamba pale mbali. Ukilinganisha na weekend iliyopita tunafanya vyema zaidi, lakini je, unahisi kwamba ni yepi ambayo labda tukifanya kwenye kipindi cha pili tutapata matokeo mema? Okay, sijakataa mpira wanacheza vizuri kwa hivi sasa, lakini tu mimi naomba tu pale mbele naona Kimazi amefanya substitution hapo half time, kuna lokali ameingizwa, ni kijana mzuri sana wa Kariobangi Sharks, niko sure pale anaweza kutupatia bao. Lakini tungeweza kupata bao moja tu first half, tungekuwa very safe, kwa sababu sasa hii ni kama tuko second half na tunahitaji bao tatu. Tupata pengine bao mbili sasa hii twende extra time, pengine ni sawa, lakini tunahitaji mabao za haraka. Shukran sana, labda tuongee na mwenzako. Kaka, unaitwa vipi? Naitwa Cornelius Mumo. Mumo, ukiangalia mechi ya leo bado 0-0, tunahitaji
mabao matatu kwa bila ili kwenda kwenye raundi ya mwisho ya mashindano ya kufuzu AFCON ya wachezaji wa miaka 23 na pia mashindano ya Olimpiki. Unasema mechi ipo vipi vile umetizama kipindi cha kwanza na kwa sasa kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza venye kimeenda kwa kweli hakijafurahisha mashabiki sana, kwa sababu Kenya attacking nini spirit yao iko chini na kuna mshambulizi Mutamba hajafurahisha mafans sana na wachezaji zake, kwa sababu anakosa chances mingi sana na ni slow, na katika hii timu ya under 23 kwa kweli kabisa inaonyesha kabisa ingiani nayo, maana ule weledi na ule weledi na kasi na hii timu ya under 23 hana kabisa Mutamba. Lakini ukiangalia James Kinyanjui pale katika safu ya kati amesumbua sana wachezaji wa Sudan, wahisi kwamba labda ilikuwa uamuzi mzuri kwa kocha Francis Kimanzi kumleta Kinyanjui kwenye kikosi hiki. Kabisa hapo hivyo sijakubaliana na coach kabisa, juu James Kinyanjui ni mtu angeshirikana vizuri sana na Sydney Lokale huu wa Kariobangi Sharks kwanza kumfeed hakika nini attacking, lakini juu ni uamuzi wa coach na ndiye mwenye mamlaka saizi itabidi tukubali kwa sasa, lakini nini kujumulisha kwa Sydney Lokale tunakubali, tunangoja tuone, tumeona venye alifanyia Gor Mahia, venye alifanya kwa Super Cup. Kwa hivyo tuko na matumaini pia atafanya mema. Although sioni mabao matatu tukifunga second half, naona tu mabao mawili labda itawezekana, labda tuende extra time tufanye maneno hapo. Lakini bado kuna vijana kama Mazembe na namba 3, namba 5 na namba 16 wanacheza vizuri sana. Aya, shukran sana. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa ugani Kasarani kushabikia timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23. Bado mechi inaendelea kipindi cha pili, labda kama mpiga picha Kibetu naweza kutuonyesha mechi jinsi inavyoendelea. Naona hapa Kenya inakaribia kufanya mashambulizi, mchezaji huyu wa Kenya anajipanga kupiga shoti hapa, tuone hali inaendelea vipi. Lakini kumbuka kwamba bado ni 0-0 na katika kipindi cha pili mkufunzi Francis Kimanzi amemleta ndani Sydney Lokale ili kuimarisha safu ya mashambulizi na kuhakikisha kwamba angalau Kenya inapata bao, manake tunahitaji bao tatu. Kibarua kipo, kazi ipo, manake tunahitaji bao tatu hili kuelekea kwenye raundi ya mwisho ya kufuzu mashindano haya, ambapo tukielekea kwenye raundi ya mwisho tutapatana na atakayeibuka mshindi wa kiujumla katika ile mechi ambayo ya Libya na Nigeria. Lakini kwa sasa mambo bado 0-0. Wacha tazame, tunaona mchezaji wa Kenya hapa nambari 7 yupo tayari kupiga shoti hapa, tuone mambo yanaendelea vipi. Bado Kenya inaendelea kucheza vyema, inafanya mashambulizi mema, lakini bado hajafanikiwa kupata bao lolote. Mashambulizi bila bao, wachezaji wanasema kwamba hawayatambui. Naam, Kenya imepoteza nafasi hapo, bado mambo ni 0-0. Na iwapo basi itaendelea hivi, kumbuka kwamba Kenya inahitaji mabao matatu, na wakikosa mabao hayo basi hawataingia kwenye raundi ya mwisho, manake katika raundi ya kwanza walipoteza mabao mawili kwa bila. Muda unakwenda, umebakisha na karibia dakika 40-39 hivi ndio kipindi cha pili kisha. Iwapo basi vijana hawa wanahitaji kumakinika zaidi, na sio kufanya mashambulizi tu, bali kuhakikisha kwamba wamepata mabao matatu hili Kenya iweze kufuzu kwenye raundi ya mwisho ya mashindano ya kufuzu dimba la soka barani Afrika la chipukizi litakaloandaliwa kule Misri mwezi Novemba, na mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa kule Tokyo mwaka ujao. Hassan. Na kushukuru sana Kevin Kimathi, manake umetuchorea taswira na tunayaona mandhari jinsi hali ilivyo katika uga wa Kasarani. Na kama ulivyodokeza, ndio kipindi cha pili kimefanya kung'oa nanga. Kenya inahitajia magoli matatu, manake kumbuka tulifungwa mawili mechi iliyochezwa kule Khartoum. Kwa hiyo tunahitajia matatu kufuzu, ama mawili yatusukume muda wa ziada na penalti ikibidi, safari ya kuelekea Misri hiyo na vile vile Tokyo mashindano ya Olimpiki. Kula laheri vijana wa Francis Kimanzi. Na mashabiki pia wamejitokeza kuisukuma timu hiyo ya taifa ya Emerging Stars, maana kumbuka kiingilio ni bure bilashi, kiingilio ni jicho lako tu. Na mtazamaji, kuhusiana na mechi ambayo inachezwa katika uwanja huo wa Kasarani, ndilo swali letu la leo hii, manake ni hayo hayo tunauliza kuhusiana na Emerging Stars na vijana wetu wa Harambee Stars, Emerging Stars ambao wanacheza dhidi ya Sudan. Hali itakuwaje? Unadhani Emerging Stars hawa ndio vijana ambao wanawakilisha Kenya watajiokoa leo dhidi ya Sudan, au ndio mwanzo wameanza kuzama? At Hassan Juma mwenzangu ambaye nakaimu kipindi kwa niaba yake, Bahaj Ahmed mwenzetu kutoka kitengo cha michezo, mimi ni at Ali Kauleni,
game yetu, at game yetu, zungumza nasi, hashtag Zilizala Viwanjani. Tunaye Jeff Mogire na at S Mkangai. Steve, ukiangalia mashabiki hawana raha, nafasi tunazibuni, tunapoteza. Gumzo la Mtamba linajitokeza, uliona Mtamba yalofanyika kule Ghana, yupo uwanjani. Wamefurahi kumuona Lokale, unakumbuka alivyoisumbua Gor Mahia. Mabao matatu, kazi ipo. Magoli matatu hasani, ukiangalia kimanza kisema jana, alizungumza kwamba mbinu yake ni kwamba watafute magoli mapema. Kipindi cha kwanza magoli mawili ambalo halijatokea. Na ukijiuliza kwamba kama tulikuwa na tumemchezesha, tumemwona Mutamba katika timu ya taifa ya kicheza dhidi ya Ghana. Amesafiri ule uchovu wa ndege, hajatulia, hajafanya mazoezi, mechi ya mkondo wa kwanza hakuwa, ya pili hakuwa. Ilikuwa na maana gani tumpe nafasi ya kucheza? Inamaanisha kwamba kuna mali tulikosea. Hatuko na maandalizi ya kutosha. Kama unaandaa vijana wako Hasani, kama leo hasipokuwa Hasani Juma, kipindi kinafanywa tu. Asipokuwa Ahmed Bahaji, kinafanyika kipindi tu. Yani kinafanyika kwa sababu ni kwamba usinu kamtoa Juma wakati anaumia ama ni mgonjwa, mleta kwenye kipindi kwa sababu lazima awe. Inaonyesha kwamba tunakuwa tunaanguka. Kwa hivyo ishara kwamba tuko na maandalizi kimanzi. Ingawa inawezekana sana mpira kuvuka mstari wa lango ni sekunde tu. Na kuna sekunde trilioni 4 kwenye mechi leo. Kwa hivyo tunaweza pata ushindi, lakini mali imefika sana, ni vigumu sana kwa Harambee Stars. Hata labda tulazimishe mawili iwe sare, alafu matuta ya muone. Na pia wanazarudisha moja. Inawezekana. Na naona kama ulikuwa hujaliona hili, amevaa jezi hapa imeandikwa Harambee Stars Emerging Stars. Sijui kwa nini.